na tanbihi ambayo naielekeza kwangu na kwa baadhi ya vijana kutokana na klipu ambayo ilikuwa inaendeshwa takriban Ramadhani nzima kuhusiana na mmoja katika wanaodai kuwa ni madai wa Kiislamu ndani ya Mombasa hii, ambaye amejulikana kuwa ni mwimbaji mno kwa lugha ambayo anaipendekeza yeye kwamba ni munshid, ni mtu wa anashid. Ayuha nasu ibadallah, kuna baadhi ya shubha ambazo zinatumika sana na kwa baadhi ya vijana kutokana na maneno yake aliyoyatumia ya kuwa yeye ataendelea kuimba kwa kuwa hajaona hoja za wazi, na wala anataka yoyote ampe ijma'i ya maulama inayosema kwamba anashidi ni haram. Ataka ijma'i ya maulama inayosema kwamba hizo ni nyimbo. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa afaman yahdihi min ba'di Allahi afala tadhakkarun. Huyu bwana anataka ijma'i ya maulama ya kusema anashidi ni nyimbo ili aache kuimba. Na kibaya zaidi, zamani alikuwa akiimba baina ya Waislamu wa kike na wanawake akiwatumbuiza, yani kama vile wanandomboloa kutoka South Africa, Tanzania na kwingineko, kama vile wale vijana wa Bongo Flava anawatumbuiza baina ya wanaume na wanawake. Lakini hili la mwaka huu ndo limetoa fora kuwatumbuiza Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, bali wasiokuwa Waislamu baina ya wao wanaume na wanawake. Umma wa Kiislamu alipokuja juu sasa akaona hii ni fedheha, akaamua kutumia maneno haya ya kuwa hizi ni ikhtilafu zilizoko kwa maulama. Kwa hiyo hakuna ijma'i ya maulama ambayo inasema kwamba hizi nyimbo ni haram. Ayuha nasu ibadallah, kuna maneno mazuri ya Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin ibn al-Haji al-Albani rahimahullah wa tayyaba thara, maneno ambayo kama angefaa yangeandikwa kwa wino wa dhahabu. Aliposema talibul haqq yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alf dalil. Mtu mwenye kuitafuta haki, mtu mwenye kujua haki ni kadhaa, hii ni haki kweli kweli, dalili moja yamtosha, aya yamtosha, hadithi yamtosha, kauli ya alim katika maalim wa kujulikana, arrasikhuna fil ilm, waliokaa wakamaliza umri wao kwa ajili ya ilmu, ilikuwa yamtosha. Talibul haqq yakfihi dalil, mwenye kuitaka haki na kuifata dalili moja yamtosha. Lakini akasema sahibul hawa, jitu lenye hawa, jitu lenye kutanguliza tumbo, mtu anayetanguliza umaarufu, ajulikane, ujub, riya, la yakfihi alf dalil. Hata kampa dalili 1000 hawezi zikamtosha. Akasema aljahilu yuallim, mjinga tutamuelimisha, lakini wasahibul hawa laysa lana alayhi sabil, hatuna sasa njia nyingine, kwa sababu hujja tumempa. Sheikh al-Albani amezungumza kuhusu anashid, Sheikh al-Fawzani amezungumza kuhusu anashid, Muhammad ibn Uthaymeen amezungumza kuhusu anashid na uharamu wake, bali wakasema hizi ni katika njia za watu masufi. Bado nataka hoja gani? Nkasema Muislamu anapoonyeshwa haki na akaikataa hana tofauti na Myahudi na Mnasara. Muhammad ibn Uthaymeen katika maneno yake asema idha warada an-nahy fajtanibuhu wala tas'al
هل هو للتحريم أو للكراهة؟ وإذا ورد الأمر فاتبعوه ولا تسأل هل هو للوجوب أو للاستحباب، فإن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كانوا إذا أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بشيء لا يقولون يا رسول الله هل قد صدت الوجوب أو الاستحباب. Ibn Uthaymeen asema inapokuja nahi kukataza, na hadithi ni nyingi za kukataza ngoma na kucheza, yani utaki kuniambia hukumu inachukuliwa kwa masahaba wakati wanachimba handak na wakitoa maneno yao sawa na wewe unayesimama mbele ya mwanamume mwenzako unatoa sauti mfano wa binti aliye na miaka 6-7 na haiwezekani. Ikija nahi usitaki kuuliza, jiepushe nayo. Usitaki kuuliza hii ni ya kuharamisha ama ni ya karaha. Na ikija amri ifate, usitake kuuliza hii amri vipi, hii ni ya wajibu ama ni ya istihbab. Masahaba wa mtume walipokuwa wanaamrishwa na Muhammad juu ya jambo lolote, wanaambiwa kadha, walikuwa hawarudi kumuuliza mtume amri hii ni ya wajibu ama ni ya istihbab ya Rasulullah, ilman bi annahum hum fawqana fi kulli ilmin wa aqlin wa dinin wa fadl. Wametuzidi kwa vitu vyote hivi, akili, elimu, dini, wako mbele masahaba. Pamoja na kuwa wako mbele kwa vitu vyote hivi, hawakuwa kirudi nyuma akamwambia hii ni istihbabu, hii ni karaha, hii twasubiri shekhi fulani kahalalisha, huyu mwingine kaharam. Ayuha nas ibadallah, ujumbe kadhalika binti wa Kitanzania katika nchi ya Zanzibar ambaye alifikisha miaka 12, kama sikosei, kama si 12 ni 10, na akaamua kuachana na nyimbo za anashid. Tuamshauri na huyu ambaye anasema ni dai, naye aachane na nyimbo za anashid. Binti akiulizwa akasema, kwa umri niliyofikia hapa sioni mimi tena kuimba mbele ya kadamnase, itakuwa ni aibu. Kiwa huyu hajasoma, si msomi, anaona hili halifai tena kwake mbele ya wanaume na wanawake, fama balu wewe ambao unasema mimi ni dai nilienda kulingania, unalingania kupitia ngoma. Lidhan vijana tusighurike na maneno haya. Maulama wameyazungumza masaili haya, ni nyimbo tu, ni nyimbo tu, hakuna kwamba ni nyimbo za Kiislamu. Na tukikubali kwamba ni nyimbo za Kiislamu, tujue kuna na nyimbo za kikafiri. Ndo Allahi Abu Abdurrahman Allah muhifadhi Abdullah Humaidi katika durusi zake ndani ya Ramadhani, wakati akiwapigia mfano vijana akiwafundisha, aliwahi kutoa mfano na kalima ya kuwa muimbaji wa anashid na muimbaji wa miziki ya kawaida, bora muimbaji wa miziki wakina Diamond na wengineo kuliko muimbaji wa anashid. Na ili mtalishangaa, kwa sababu huyu muimbaji wa miziki anajua ni haram, na huyu anajua ni dini na anawaingiza watu katika uharamu. نسأل الله سبحانه وتعالى يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسن. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.